Ndugu wananchi, ni miaka 61 sasa mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea katika taifa letu, huku ikiendelea kusisitiza na kuweka msisitizo katika misingi ya kuheshimu haki za kibinadamu, huku ikiendelea kusisitiza juu ya misingi ya haki, usawa na uwajibikaji kwa Watanzania wote. Vile vile mbio za Mwenge wa Uhuru, ndugu wananchi, zimeendelea kutusisitiza na kuhamasisha wananchi, hususan vijana, juu ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo pamoja na kujitolea katika shughuli za kujenga taifa letu. Na hapa niwapongeze sana wanabwawani kwamba nyinyi mmeendelea kuonyesha mfano ambao ni hai kwa kujenga ofisi hii. Tumeshuhudia katika video namna ambavyo mlikuwa mnashiriki kwa kujitolea katika nguvu kazi katika kuhakikisha kwamba ofisi yetu hii inaendelea kusimama na ili nyinyi muweze kupata huduma za kiutawala katika maeneo yenu. Hongereni sana ndugu wananchi. Ndugu wananchi, kwa miaka yote hii mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kutuhamasisha na kutukumbusha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, huku ikiendelea kutusisitiza kuendelea kuishi katika amani na mshikamano. Na hivyo mwaka huu wa 2026 mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuja na ujumbe ambao unatukumbusha wananchi kulinda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa chini ya kauli mbiu inayosema Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Ndugu wananchi, palipo na amani pana maendeleo, palipo na amani pana furaha, palipo na upendo pia pana mshikamano. Hivyo ndugu wananchi, tunakumbushwa kuendelea kulinda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa letu. Hapa tumeshuhudia namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja katika kujenga ofisi yetu. Bila amani tusingeweza kujenga ofisi hii, bila upendo tusingeweza kujenga ofisi hii. Hivyo tunakumbushwa kuendelea kulinda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa ili tuweze kuendelea kuishi kwa upendo katika taifa letu, lakini vile vile tuweze kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Ndugu wananchi, tunakumbushwa amani ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa lolote. Tukitaka maendeleo ya kweli, tukitaka upendo wa kweli na tukitaka maisha ya kweli, lazima tulinde amani, umoja na mshikamano wa taifa letu.